Hizi ni za Chemba Plus na Himidi Almas. Steve Nyerere bwana anadai kwamba yeye ndiye aliyomuombea kazi Haji Manara kwa GSM kipindi pale alipokuwa ameachwa. Embu msikie kwanza hapa vituko vyake. Kazi bila changamoto huwezi kuwa staggering. Kazi bila changamoto huwezi kuwa staggering. Haha, nataka ni cheki kidogo kwa sababu huyu jamaa anachekesha sana. Ambapo ni huu ni kama utani wa yeye na Haji Manara ambapo alikuwa kitaniana, ndio akamwambia sasa ndio useme staggering. Embu msikilize tena. Kazi bila changamoto huwezi kuwa staggering.